hasira ni hasara. Hata kama unaona huyu mtu mmekosana zaidi, pack your things and leave. Uende hiyo hasira uweke chini, ipungue. Ikishapungua urudi kwako. Ama ukiona hamwezani na huyo mtu, muachane tu in peace. My daughter alikuwa anafanya hiyo kibarua. Unajua sanda za black zile zilikuwa na mashimo. Alikuwa anashona na uzi. Hange afford mia hiyo sanda. Anatoka asubuhi ananipeleka kwa bafu. Ananiwekea stool. Ananiuliza nioshe, najifanya wacha nitajiosha na siwezi, najimwagilia maji. Ananibeba ananipeleka sitting room. Niwacha sitting room, ameweka uji na chai hapo. Na haka katoto kake ka 2.5 years. Mgeni akigonga mlango, Davila anamwambia kwa dicha, nyanya ni mgonjwa, jifungulie. Jifungulie, nyanya ni mgonjwa. Hiyo kazi ndio huyo mtoto alikuwa anafanya throughout. My daughter is my hero. Namuombea tu Mungu apate tu Bwana mlinde vile amenilinda. Hello and a warm welcome to Tuko Talks. My name is Lynn Ngugi. Now they say anger is cruel and destructive, but it's nothing compared to jealousy. My guest today spent 5 years at Langata Women's Prison for beating up her husband's side chick. Does she regret it or not? Without further ado, please allow me to let her introduce herself. Mami, habari yako? Mzuri sana. Ebuji introduce. Mimi naitwa Robby, Losanji Mkonjero. Na kwetu ni Kakamega. Nimezaliwa mtoto wa 4 na tumelewa vizuri. Lakini unfortunately my mother alikufa nikiwa class 5. So tulilewa na baba, alafu tukalewa na step mother. Yes. Wakati mtu anapotazama hiki kipindi na anasikia wewe kuingia kwa jela ni kwa sababu ulimuumiza mwanamke mwingine, watu wanakuangalia wanashindwa, ala nini ilifanyika? Lakini kabla tufike hapo, hebu tueleze story yako ndio mpaka ukapatana na bwanako. Sasa maybe naweza kuwa sijasoma, nilifika class 7, nilifanya CP nikapata 28 marks. Siku hiyo ilikuwa 36. So nilipata 28 na nikakosa mtu wa kunisomesha. So after kukosa mtu wa kunisomesha, nilikuja Nairobi kwa my cousin. Tukakaa na my cousin na nikarudi nyumbani tena. Kurudi nyumbani, nimekaa nyumbani, kukaa nyumbani, nikapata kazi kwa hoteli moja huko upande wa Western. Na nilikuwa nimeandikwa kwa reception. Sasa huyo mtu akaona niko creative, najua kuongea na customers. Siku moja akaniuliza, unaweza kuwa assistant manager? Nikamwambia ndio, mimi sina shida. Sasa vile nilikuwa nafanya kwa hiyo hoteli kama assistant manager, akaona hata upande wa sales zimepanda, najua kuongea na wageni, kuwakaribisha. Siku moja hoteli yake moja ikakuwa huyo manager ametoka. Sijui alikosania nini, akaniambia sasa wewe utaenda kusimamia hoteli fulani. Nikamwambia ndio. Akaniuliza unaweza? Nikamwambia ninaweza. Kweli naye Mungu alinisaidia. Nilienda pale mahali nikakuwa mpaka akaninunulia Nissan nilikuwa naendesha ya hiyo hoteli, mimi mwenyewe najidrive. Na hiyo hoteli ikafanya vizuri sana. Na huyu mtu akaniuliza siku moja, nikufanyie connection uende utalii, hizi ma refresher courses. Akanifanyia, nikaenda nikafanyia supervisor supervision level 1 nikafanya. Tena akaniambia siku nyingine nataka nikupeleke sasa uende ufanye food and beverage control, whereby unajua unga moja inatoa plates ngapi za hoteli na nyama kilo moja inatoa plates ngapi kwa hoteli. So nilienda nikafanya hiyo tena nikamaliza. So after that ndio nilikutana na huyu my husband. So walikuwa nakuja na huyo rafiki yangu mwanamke kwa hoteli. Tukajuana, tukakaa na yeye kama rafiki. Mimi nikawa nimenunua shamba yangu, nikajenga. Haya, sasa vile nilikuwa nimejenga, nikashika mimba. Haya, kushika mimba, si ikakuwa sasa nihamie kwa kina bwanangu. Na mimi na ujinga yangu yote, niliuza shamba yangu, nikabeba kila kitu kwa nyumba, nikaenda mpaka kwao bila hata kuambia watu wetu. Sasa sometimes huwa na regret, nasema singefanya hivyo, kwa sababu uwezi beba kila kitu unapeleka kwa kina bwana
mpaka ile kitanda ulikuwa unalalia. Kwa sababu sometimes okay mimi ndio nilinunua, lakini baadaye ilikuja kuniuma kwa sababu vile maneno ilikuwa inaendelea. Hata saa nyingine nilikuwa namwambia sasa hata hii kitanda unalalia yangu unajuaje kama bwana mwingine ndio alininunulia. Unaona, kwa sababu ya that anchor. Kwani yako na pesa? Okay, alikuwa na pesa lakini those days mimi nilikuwa afadhali kumshinda hiyo wakati. Kwa sababu mimi nilikuwa nafanya kazi na nilikuwa nalipwa vizuri hizo siku 93 huko 92. So na mimi nilikuwa nimejipanga. Na vile nilienda kwao watu walinipenda huko, lakini shida ilikuwa moja, walikuwa nataka niwapatie kila kitu. Na my husband anatoka, unajua watu wa kwenda kazi nje, my husband nimeenda CIA, nimeenda wapi kazi, sometimes atakwambia ameenda na hajaenda. Ako tu within, ameenda kwa mwanamke amelala na anaenda kwa ofisi. Unajua saa hiyo anakupigia na kudanganya niko safari. Anakata 3 days. Anarudi nyumbani. Haya, kurudi nyumbani nilikuwa namuuliza wewe ulienda wapi? Siku moja nikapata tiketi ya hoteli kwa mfuko yake nikifua. Nikimuuliza anambia hiyo siku tulikuwa tumeenda kazini na kuna mama alikuwa anafanya naye rafiki yangu. Kaniambia si fulani amekuwa tu hapa, hajaenda mahali popote. Hakujua namuuliza kwa nini. Nikamwambia hata nilikuwa nataka nijue kama hako kwa ofisi nimpitie kuna mahali tunaenda. Kwa sababu si kutaka huyu mama ajue ya kwamba kuna kitu namuuliza. Okay, mimi nikanyamaza, tukaendelea hivyo. Na nikiolewa na my husband nilimpata na vijana wawili. Alikuwa amezaa na mwanamke mwingine. So hao vijana niliwachukua kama wangu. Yaani nilikuwa najaribu kumuonyesha ya kwamba ninakupenda vile ulivyo. Unaona? Hata kuna siku, I'm sorry to say this, but lazima niseme, kwa hiyo familia yao watu hawako wanaenda kutairiwa. Unaona? Mimi mwenyewe one day my husband ameenda kazi, nilitafuta mtu akatairi hao watoto kwa nyumba, daktari akakuja. Nikampigia simu, nikamwambia nimetairi watoto. Akaniambia kwa nini hukuniambia? Nikamwambia hapana, nilikuwa nataka tu nifanye. Imagine Lynn, hao watoto niliwangoja mpaka wakapona, nikawafanyia party. So vile vitu zenye alikuwa anafanya zilikuwa zinanikasirisha sana. Alafu to make the matter worse, alikuwa ameanza nyumba nyumbani na hakuwa amemaliza. So zile pesa zenye niliuza ile shamba yangu yote niliweka kwa hiyo nyumba finishing. Unaona? Tukafinish hiyo nyumba, furnitures zote, it's like furnitures zote, kila kitu mimi ndio nilikuwa nimenunua. Unaona? So vile alianza hiyo, ilirudi vile nilikuwa na mimba ilikuwa inanisumbua, niliwacha kazi. Tukaenda sasa tukaishi. Sasa vituko ikaanza one by one. Unaona? Na inabidi akipata hiyo mshahara, hata mama yake anataka, all the brothers they want, wako married lakini wana demand pia wanataka hizo pesa. Kwa sababu usiwapatia wanasema huyu mwanamke amekuja tu kukula. Walikuwa na that language mbaya. Haya, na yeye ni kama kwa hiyo familia yeye ndio alikuwa anaonekana wakati huo yeye ndio alikuwa mtu amesoma na ni mtu mwenye anafanya kazi. Haya, after that Lynn nikavumilia. Siku moja akatoka. Kutoka kuna relative wake mmoja akakuja kwangu. Akaniambia so and so wako mahali fulani wanakunywa. Kuniambia hivyo, nikamwambia wapi? Akaniambia unakaanga mjinga. Tuende nikuonyeshe penye wako. Nitakuonyesha tu, wewe uingie na mimi nitaenda. So mimi nilienda, nikampata wako sitting room. Alitokea mlango wa nyuma, aliwacha viatu. Mpaka leo ukiniuliza alivaa nini ama alienda na nini, I don't know. Mimi kumpata sasa nilikuwa na hiyo hasira. So mtu alikwambia bwanako wako pahali wanakunywa na mama fulani? Walikuwa wamekunywa na hao na wakaenda mpaka kwa nyumba, yeye akawaacha kwa nyumba. Si akakuja akaniambia, wewe unajifanya hapa, unakaa hapa, mtu anakuenjoy nini? Nilienda nikamfuata. Nikampata kwa hiyo nyumba. Vile niligonga. Ulikuwa ushaza ama bado? Nilikuwa nishaza. Okay. Nikampata. Vile aliniona tu, yeye alitoka tu na mlango wa nyuma. Nikaanza sasa, tukaanzana na huyo mwanamke. Sasa nilimchapa akaanguka chini. Sasa hizi milango za zamani za nyuma kuna chuma ilikuwa inaingizwa hivi across. Vile alianguka chini, mimi nikachukua hiyo chuma, nikamgonga.
Kumugonga nikaona analia sana, nikachukua leso nikafunga mdomo na nikatoka. Ulifunga mdomo kwa nini? Nilifunga kwa sababu watu wangenisikia, maybe wangeni attack neighbors. Oh, so ulimfunga mdomo. Nilifunga mdomo na leso. Anyamaze. Na mimi nikajitoa. Sasa nikaenda after 2 days my son akakuwa mgonjwa. Ikabidi nimpeleke hospitali. Akaadmitiwa. So hao polisi wakakuja kwa nyumba. Kukuja kwa nyumba wakaambiwa mama ako hospitali. Na walienda kweli wakaona niko hospitali na mtoto mgonjwa. So hawangekuja kunishika. Wakaacha message ya kwamba akuje police station fulani. After kutoka hapo, mimi kwanza hiyo siku nilidischargiwa, nilibeba tu mtoto. Na madawa, hata sikuwa nimeenda kwa nyumba, nikasema acha niende. So kufika hapo nikaambiwa ulipiga mtu na ako vibaya na ako Kenyatta Hospital. Kwa hivyo hiyo kesi tutafanyia wapi? Nairobi. Hatutafanyia huku Western. Inaenda mpaka Nairobi. So ulikuwa umemuumiza kabisa? Nilikuwa nimemuumiza. Hata nilikuwa namuona anakuja kwa koti, kwa wheelchair. Najua hapa mimi tu nitachukua sijui life. Haya, tukaanza kesi. Kwanza kesi, my cousin akanichukulia bond. Nikatoka. Kutoka, nimefanya hiyo kesi like almost 2 years. Nilikuwa nakuja all the way from Western. After 2 weeks, niko kwa barabara. After 2 weeks, niko kwa barabara. Watu wake, kwa sababu wako na pesa na wako huku Nairobi, walikuwa wananiambia tumekuleta huku ndio ujue sisi ni nani. Sawa, tu wasaidia huyo mama. Huyo mama. Na sasa bwanako mko na yeye pamoja? Tuko tu na yeye pamoja, lakini sio ile ni mzuri sana. Tuko tu na yeye pamoja. Wakati huyo unajua tu vile wanaume saa nyingine wanajifanya. Anaona tu saa nyingine ananipea transport, saa nyingine nakasirika na kataa hiyo transport, naenda kuchukua kwingine. Na kuhusu ili jambo venye uliumiza sidechick wake, anasema nini? Si alikuwa ananiambia kwa nini nilifanya hivyo. Ningeenda kuongea naye, nikamuuliza, na huyu ujue ni bibi ya mtu. The husband alikuwa amekufa. So nikamuuliza, sasa wewe unaniuliza kwa nini? Kama ungekuwa unasikia vile nilikuwa nakuuliza unaenda wapi, ungeniambia the truth. Kwa sababu mtu ukosea na anasamehewa. Ungeniambia ukweli na nikwambie kwa nini, ningekuwa advice hata mimi. Unaona? So after that vile nililetwa kotini, tulikuja koti, saa zingine hata tunakuja naye, tunaenda kwa my relative, tunalala huko, tunarudi the following day. Juu ilikuwa inabidi tukuje kama leo, ndio kesho niwe kotini. Alafu narudi the same day natamuka nyumbani. So after that nilifungwa 5 years. Haya, kufungwa 5 years nikaingia Lang'ata. Kabla tuende Lang'ata, venye umefungwa, huyu mwenye uliumiza ako kwa hali gani? Ako vibaya. Hata bado tu ako kwa wheelchair. Mpaka saa hii? I think mpaka saa hii ako tu kwa wheelchair. Ulimuumiza wapi? Nilimpiga huku nyuma spinal cord. Na hiyo chuma. Haya. After nilikuwa namuona hata mimi na feel bad. Unajua sasa hiyo huwezi ambia mtu I'm sorry. Una regret. Na hiyo ilikuwa anka. Unajua ile mtu anakukosea Lynn, alafu siku moja mtu akikukuja kuambia hiyo story, unaona hiyo anga sasa inapanda juu. Unaona? Nikasema sasa hiyo siku nilisema leo mimi na wewe wawili sitakuacha. Haya, after that vile nilifungwa nilienda Lang'ata nikaingizwa. I will never forget that day. Niliambiwa kaba. Na sijui maana ya kaba ni nini, kumbe ni kusquat. Unaona hizi matils, hizi marets, hizi tils za zamani za mafuta. Walikuwa wanachukua hizo nini za kushika hivi. Wanaunganisha 3 ama 4. Vile waliniambia kaba. Na mimi sasa sijui kaba ni nini. Ni mimi nilikaa chini. Nilipigwa viboko hapa kwa mgongo. Unaona toa huko ushago, alafu umeirusha mahali inachanganyikianga ingie nyumba gani. Mimi sasa nilikaa hivyo. Munaenda Lynn, mnatolewa uchi vile ulizaliwa, munasachiwa, unapewa kunguru imeraruka mpaka huku unashika na maafande wako wanaume, unaingia wodi. Saa hiyo mmehesabiwa, saa hiyo vitendo inafanyika, wengine washafungiwa kitambo. Siku ile nilienda kwa wodi Lynn, nikapata wamama.
kuanzia huku mpaka kule wameketi. Lini nililia the whole night. Yani umepewa mahali pengine ulale mpaka una sabuni ya kuoga, una nini. Mimi nilikaa mpaka asubuhi ninalia, wacha waanze kunitusi. Sasa wewe unalia nini? Miaka 5 ni nini? Wewe unajua watu tumefungwa hapa 20 years. Wacha kutuenjoy. Wewe bado uko na vitu za raia kwa mwili na unalilia nini watu hapa? Ati uko bado na? Bado uko na nguvu ya raia. Na utangongota. Unajua nakwambia utangongota mpaka dakika mwisho. Wewe lia, hiyo machozi itaisha. Ai Robby. Wacha asubuhi ifike. Ulilala kweli? Sikulala. Niliamuka tu hiyo 3, nikasikia mama mwingine anaenda kwa bafu. Nikaenda nikamwambia nisaidie sabuni nioge. Nikaoga. In the morning, sasa tunaenda jikoni kukunywa uji. Nilipewa mororo moto. Huwezi guza. Unaona ile kitu ya mabati, alafu sasa hiyo uji ni moto. Si kukunywa. Mtu mwambie anipatie nikunywe hiyo mororo. Yeye ametoka raia baada ako sawa. Leta. Niliona hiyo mororo nililia. Mororo ni kikombe. Yani hata siwezi naweza. Yani kitu kimetengenezwa tu kwa mabati. Hakunanga kikombe jela. Those days. Kimetengenezwa tu hivi kwa mabati. Unashika hivi, huwezi shika mahali. Lakini ukishaishi huko unajua Lang'ata ni baridi, nafikiria hata mwili huwa imeganda. Hiyo mrodo unakunywa vizuri kabisa, unamaliza hata unatafuta ingine. Haya, after that sasa situkaitwa. Kuna madam hapa alikuwa anaitwa hotline. Yeye ndiye alituingiza. Asumisi kujua hotline ni nickname. Nikakuja nikauliza na madam, nani alikuingiza ndani? Hotline. We, nikaona wafungwa wananishika huku nyuma. We, ujui hotline ni nickname. Hiyo si jina yake. Na mimi sijui. Vizuri, huyo madam alinionea tu huruma, jua aliona nimefungwa, nimechanganyikiwa, sina kasuku ya kuoga, sina nini. Hata huyo madam ndio alienda kuniletea kasuku. Sijui alichukua kwa nani huko ndani, akaniambia hii kasuku ndio utakuwa ukioga naye. Tukaenda tukaandikiwa kazi huko kwa ofisi. Nikaandikiwa mimi niwe cleaner. Mawe ya prison. Hakuna mahali inasuguliwa kama prison. Nilikuwa nainama mimi mama hivi. Nasugua hiyo mawe. Inang'ara. Alafu mnapaka sabuni. Inakuwa white. Hao madam wakaona huyu mama anajua kusugua kweli. Ako hadi working. Haya, tukakaa wakaniambia sasa wewe utakuwa ukisugua. Utakuwa ukimwagilia watu maji wakisugua. Naambia sugua hapa na ndio hiyo ilikuwa kazi yangu. Nikawekwa sasa ni charge ya cleaning boma. Tunaita boma huko ndani kwa prison. Tutarudi kwa kuclean. Saa hii watoto ni wangapi na umewaacha na nani? Watoto ni wawili. Mmoja alikuwa Uganda. Nilifungwa akiwa form 3. Na huyu mdogo kijana alikuwa na nikimwacha alikuwa na 4 years. Na sasa kuna mtu yoyote anawaambia kwenye mama ameenda? Kwanza huyu mdogo aliniambia cousins wake walikuwa wanamwambia nilikufa. Walikuwa wanamwambia nilikufa. Na ule wa Uganda siku ya visiting juu alikuwa anajua niko na kesi, mwenyewe alijijazia tu juu hakuna mtu alienda kumwambia nilifungwa. Nafikiria mwenyewe alijijazia tu akaona huyu hajakuja. Miezi 3 mwaka akaona there is something wrong somewhere. Sasa vile alifunga, unajua Uganda saa ile wamefunga huku watoto wa huku wanasoma. Na huku wakisoma huku wamefunga. Sasa vile alifunga alikuja mpaka nyumbani. Akabata the brother anateseka. Sasa alichukua manguo, alikuja tu the same day akapaki nguo na akaenda kwa my brother. Haya, kwenda kwa my brother, sasa huyu mdogo akabaki kwa my brother. Na my daughter unajua atamaliza arudi shule. Na bwanako? Hata sitaki kuongea kwa sababu tangu nifungwe hakuwaiona watoto. Hakuenda kuwaona even one day. Hakuwaienda kuwaona hata siku moja hivi. Na alikuwa anajua penye wanakaa. Na alikuwa anajua penye my daughter anasoma. Unaona? Uganda. Alikuwa anajua vizuri sana. Hakuwashughulikia na hakuwaienda kuwaona.
mpaka saa hii naongea na wewe hatujai kutana naye face to face hata na watoto. But nilikuwa nimesema mimi nilimforgive. Hii July tumepanga na watoto tutaenda kumtembelea kwa sababu tunasikia ako mgonjwa sana. Na yeye hata sometimes yeye upiga simu. Na hata naambia watoto waongee na yeye. So hata my daughter alikuwa ananiambia tutapanga tuende tumuone. Okay. Alafu turudi, lakini alioa. Yali move on. Alioa. Aya, turudi kwa prison. Umeandikwa kazi ya wewe ni supervisor wa usafi sasa. Sasa mimi nilikuwa ule supervisor. Na unajua nilikuwa na clean with all my heart. Haya, siku moja au madam wakaniambia wewe utakuwa ukimwaga. Na unajua watu sasa wa kuclean wale maroiters, wale wa matusi kubwa kubwa. Ukimwambia sugua hapa mjinga wewe, unafikia wewe ni madam. Na mimi najua nitakukazia. Tukikwenda upande wa chakula nitakukazia mpaka hii mawe utasugua. Haya. Mimi nikamwaga maji. Siku moja nilikuwa nimesimama. Kuna madam mwingine alikuwa mzuri sana anaitwa Helen. Akaniita. Akaniambia kuanzia leo wewe na Judy mtakuwa trustees. Sasa kumwaga maji hutamwaga. Na kabla tufike hapo nikifanya that cleaning, siku moja choo ilikuwa imeblock. Mimi hata nafikiria hiyo ndio ilifanya nikapewa hiyo in charge. Mimi hata sijui nilishika wapi. Na unajua huna gloves, huna chochote. Nilienda nikashika hivyo. Na imagine nika unblock hiyo choo. Na ikaenda. Siku moja tangi ya jikoni ilikuwa imeharibika. Madam akaniita. Akaniambia Robby, hii imeharibika, tufanye aje? Sijui niliguza wapi. I think it was just God. Na ikaanza kufanya kazi. Imagine kwenda kuchukua nini ya choo na mkono na nikani block. Na hakuna mahali hatutasema uko na sanitizer, nini ni sabuni ya kibande tu utaoga nayo. Hakuna kitu kingine. Nilipewa trust na sasa nikaanza kusimamia. Mimi saa hiyo ni mdomo tu ninatumia. Tumesimama na kina madams pale kando, nawaambia do this na madam amenyamaza tu. Fanya hivi. Nashukuru Mungu sana. Kwa sababu hiyo ilini encourage. Ilifanya siku zangu zikazidi kuenda. Kwa sababu nilikuwa kila saa. Hata ukiuliza my friend Saga, sometimes nimeweka tu chakula nataka kukula. Robby kuja, mpaka Saga alikuwa anauliza, kwani hao watu hawezi kuacha ukule? Ukiweka chakula chini unaitwa kila saa Robby, kuja kuna mahali hapo fanya hapa. Simamia hivi. Nilienda all the way. Na siku hiyo watoto walikuwa wakuji jela. Hawakuwa wanakuja kabisa. Lakini my daughter alifanya form 3, akafanya form 4, ndio akakuja jela. Ilikuwa aje? It was bad. Ilikuwa mbaya sana. Because mtoto alikuja kuniona. Ndio hapa. Amebeba sabuni zile alikuwa naongea kwa shule. Ameniletea Rexona nini. Juu anajua hakuna mtu anakuja kuniona. Alikuwa amebeba hizo sabuni. Lakini hizo sabuni hazikuwa zinaingia. Akaambiwa hizi sabuni hawaogei hapa. In fact aliziacha tu hapo kwa gate, sijui zilienda wapi. Juu tulikuwa tunatumia tu sabuni ya kipande. So vile my daughter alikuja tukaongea, akaniambia vile challenges zenye amepitia. Lakini alikuwa akifunga, alikuwa anaenda kwa my uncle Butere, ndugu ya babangu, because my father died. Na huko walikuwa wanamchukua vizuri sana. Huyo my aunt. Sasa yeye mdogo alikuwa kwa my brother na huyu my daughter alikuwa kwa my aunt. Akimaliza anampea fare. Anarudi Uganda. Sasa kuna family friend wangu tulikuwa na Uganda. Yeye ndio alitutafutia hiyo shule, bibi yake ni Mkenya na ni rafiki yangu, hata juzi nimeongea na yeye. Na walikuwa wanajua niko na kesi.
Vile my daughter alienda Uganda, huyu mtu alikuwa anataka my daughter. Hata kabla afanye form 4. Alikuwa anamtaka sana. Alienda kwa shule, akasema ya kwamba my daughter hana parents, wote walikufa. Wakamuuliza hata ule mamaka alikujanga hapa juzi, alikufa. Na kwa hivyo ako under me. Imagine alienda akabadilisha. Mpaka saa hii my daughter anajiita jina ya Muganda, mwanaume. Alikuwa anafanya hivyo, na huyu ni mtu ako na bibi watatu. So maybe my daughter alikuwa anataka awe wanne. Na vile alienda kwa shule akasema hivyo, na alikuwa very senior man, bado hata yuko Uganda na yeye ni mtu senior. My daughter wakabadilisha jina wakaweka kwa jina ya Muganda. So my daughter vile alikuwa amemkataa, vile alikuwa amefanya form 4, nilikuwa na rafiki yangu nurse, unfortunately alikufa na kansa. Akaenda akamwambia Morini amepita form 4, sasa tumlipie form 6. Alisema hawezi, hata hataki kumuona. Haya, Morini akasema huyo msichana akasema ni sawa. So my daughter vile alifanya form 4, alitoka akaenda kutafuta aunti yake upande wa baba. Ndio akamlipia form 5. Hata walikuwa anakuja kunivisit na yeye. Akakaa South B. So walikuwa anakuja kunivisit na yeye, saa ile amefunga. Anakaa kwao, wanampea maybe kazi kwa ofisi ya nyumba, ndio wanamlipia school fees. But visiting, my daughter alikuwa analala kwa room. Hakuna mtu alikuwa anakuja kumuona, hata mmoja. My brother alijaribu kuenda kuona my daughter kwa sababu form 5 alienda the same school na form 6. Akaambiwa muende muone fulani na fulani. Akawauliza kwa nini? This is huyu ni mtoto wa dadangu. Kwa nini sasa niende nione fulani? Hata hapana, ameweka instructions. Mtu akitaka kuona fulani mpaka aende kwake. So alikuwa very senior. Very senior. So my brother akaenda mpaka kwake. Kufika kwa ofisi akamwambia tumekuja kuona fulani kwa shule, tumeambiwa utupe barua. Hiyo kitu iliniuma. Alikataa. Kwa hivyo alikuwa amesema huko hata relative akikuja aulizwe kwanza. Yaani already alikuwa amepata bibi wa bure. Sijui alikuwa amefikiria nimefungwa maisha, kwa sababu kama angekuwa mzuri angekuja kunivisit. Ajue nimefungwa miaka ngapi, kama nilifungwa maisha ama nini. So what I did, my brother, bibi yake siku moja akakuja. Akaniambia tulienda Uganda, tukaambiwa hapana, hatuwezi. Fulani akakataa kutupatia barua. Lini nililia. Nilisikia uchungu. Kwa sababu watoto wa watu wakifungwa jela wanaumia. Wanaumia sana. Na huyu mzee ukimuona ni mzee mwenye natakiwa atongoze mimi, sio my daughter. Atongoze mimi but not my daughter. Hata nilikuwa nasema angesema ya kwamba kusoma ni kupatia my son, hiyo ingeingia. Juu alikuwa na son, hiyo ingeingiana. Lakini wewe umeenda mpaka umebadilisha. Sasa mimi wanashindwa, hiyo ni sheria ya wapi? Unaenda kubadilisha jina ya mtoto juu mama yake ako jela, amefungwa, unaenda kudanganya alikufa. Sasa siku moja ilibidi, my daughter alikuwa anataka kujinyonga kwa shule. Alikuwa anataka kujinyonga. So wakamuuliza, na alikuwa anasoma na watoto wake na walikuwa hata mbele ya my daughter. Wakamuuliza ni kwa nini, akawaambia. Bibi hata vile nilitoka, bibi yake aliniambia, nilijua nini ilifanyika kwa shule na mtoto wako alisema huko na niliambiwa na ninajua. Hata my children waliniambia. Kaambia I thank God kwa sababu my daughter hakuenda na huyo mtu. Alimkataa na akamkataa na akamkataa. My daughter akaenda akafanya form 6, hata alipita. Aliitwa Makere, hangeenda sasa. Kwa sababu ile mwaka my daughter alifanya na ndio nilikuwa natoka. So hakungekuwa na eneo. Akamwambia kama angekuwa Mganda wangemshughulikia upande hiyo.
Na unajua kama huyu mtu angetaka kumsaidia na hiyo jina yenye amembandika ya Kiganda angemsaidia. Angeenda hiyo Makerere University. Lakini sasa ikakuwa ni shida. Jela sasa. Jela nilikaa. Nikitaka karibu kutoka niligonjeka Lynn. Napelekwa mpaka Kenyatta Hospital na admitiwa. Kuna siku the last time niliadmitiwa, niliambia huyo daktari ya kwamba nataka unipime kila kitu. Nataka nijue ni nini inaendelea kwangu. Daktari nafikiria alipima akaogopa kuniambia juu niko prison. Vile mimi naona because I was sick. Nikakaa Kenyatta, it was 1 week. Nikatoka. Karudi jela. Kwenda jela nikakuta sasa tumepewa room yetu sisi wenyewe. Music system nini, nikakuta Saga wamehamisha hata vitu zangu, wamehamisha, amepeleka huko. Nikakuja, nikakaa. Kukaa na mimi nilikuwa napenda kazi sana. Nikaendelea na kazi. But I can remember this one day iligonjeka. Na sisi ndio tulikuwa tunaimbianga Mudi ya Wori na Saga. Hizi traditional song ya Kiluya, sisi ndio tulikuwa tunacheza jela. Nani Saga alikuwa anaongea praise and worships na mimi ilikuwa ni nini? Ni hizo sasa. Traditional dance. Za kina Mudi ya Wori. Siku moja niligonjeka nikabebwa. Hata Mudi ya Wori walikuwa wamekuja. Wakanipitisha. Nikaenda hosi pale. Ikakuwa worse Lynn. Sasa mimi napelekwa tu narudishwa. Napelekwa narudishwa. Tukaongea na Saga. Saga alikuwa rafiki yangu sana. Sana. Unajua alikuwa mvivu wa kufua nguo. Sasa mimi ndio nilikuwa namfulia. Alikuwa mvivu kabisa. Sasa mimi naona anashindwa kuniambia nifulie, lakini naona ziku makunguru zimejaa, anambia leta hizo nikufulie. Ambia hata hii weekend tutafua blanketi kuna jua. Nafua. Sasa hiyo siku tukaongea na Saga wa room. Na tulikuwa tumewekwa na mama wengine walikuwa na kesi ya mada. Wa mama wazee wawili. Tukaongea hiyo usiku walikuwa wamelala. Saga akaniambia kuna sister mmoja alikuwa anaitwa Sister Konino. Akaniambia nataka tuongee na Sister Konino akupime HIV. Nikamwambia ni sawa, hata I will appreciate. Saka akaenda kuongea na yeye. Sister Konino akaniambia nitakuja Sunday kukupima. So tukiwa praise and worship tumefurahi tunaimba. Akakuja akaniita. Tukaenda. Kwenda kunipima nikapatikana niko HIV positive. Sasa hiyo siku sikulala. Saga aliniongeleza hata wamama walikuwa wanashindwa nalia nini. Because I was imagining ule mtoto wangu mdogo anakaaje. Sasa ndio shida sasa zikapanda. Na let me tell you that nafikiria tena Mungu alitumia hao madams kwa sababu ile relationship nilikuwa na hao na vile nilikuwa nafanya kazi. Walikuwa wakisikia tu niko mgonjwa. Hata kama hakuna escort, watanipatia tu madamu mmoja. Walikuwa wanasema huyu hawezi toroka. Hata saa nyingine tunapanda matatu tunaenda Magadi. Nakwambia lini niligonjeka jela nikabaki 46 kilos. 46. From 90 vile nilifungwa nilikuwa na 90 kilos. Niligonjeka. Sasa hiyo kazi ikakuwa ni ngumu. Unajua sasa ile stress. Sikuwa najikubali. Nilikuwa bedridden kwa jela. Saka anatoka kazi. Saka anatoka kazini, anakuja. Na unajua kuna mama Saka alikuwa analinda pia. Alikuwa HIV positive. Akakufa. Akaitiwa na hakuna mtu wao alikuwa anakuja. Prison ukikufa wanatafuta watu wenyu saa hiyo. So watu wao wakakuja kumchukua.
Sasa mimi nilikuwa nasikia tuko umbali akiomba Mungu siwache akufe vile fulani alikufa. Mungu siwache akufe, hata fulani alikufa. Anakuja ananiosha, anakuja na supu, kuja tu vijiko 2, natapiga matandiko yangu yote, anatoa anaenda. Siku ya hakuwa mvivu, alikuwa anafua. Anakuja ananitengeneza anaenda. Tukaenda hivyo, nikaanza ARVs. Nilikuwa nachukua Mbagathi. Nikakuwa vizuri. Nikaanza kupika. Nikaendelea na kazi yangu. So ule mume wako ndiye alikuwa amekupea HIV? Huyo alikuwa mtu wa kutangatanga. Yenye alitoa yeye mwenyewe ndio anajua. Nikasema wacha niwaachie Mungu. Saga akaniambia, my dear, hata hapa saa hii niangalie focus yako. And I can remember siku moja tukiwa na Saga, tumefurahi tu kwa room. Tulikuwa tunasikiza hii wimbo ya Jemi Mathiongo, Yesu pendo lako. Najua tuliimba naye tukiwa prison. Akaniambia usijali, siku moja tukitoka wewe ndio utakuwa ukienda round ukiongea about HIV na me about drugs. Kwa hivyo wewe usijali. Na alafu ile kitu iliniuma zaidi, Lynn, this man alikuja prison nikiwa karibu kutoka. Kaniambia wewe usijali, ukitoka mimi nimekuja kuomba msamaha, na tulienda na Saga mpaka hapo kwa hiyo dirisha. Nimekuomba msamaha, ukitoka ukuje nyumbani. Saga akaongea na mimi akaniambia rudisha tu roho chini. Kumbe ananiambia hivyo ndio anaenda kuoa. Nguo zangu ndio bibi anavaa. Nilikuwa namwambia hata una adabu, ungekuwa mwanaume tosha. Unachukua nguo za mwanamke mwingine unapea mwanamke. Wewe ungejiweza umnunulie nguo. Kukuja hivyo, saa ile niko karibu kutoka. Si nikaambia madam, unajua ulikuwa naenda welfare office. Hebu piga hii namba, umwambie tuko karibu kutoka. Mwanamke ndio alishika. Fulani yuko wapi? Hayuko. Na akakataa kumpea yeye kabisa. Nikashangaa, ama ni yule sister yake ameshika, but sister yake atakataaje? Nikasema hapana. Nikarudi tena welfare. Kaambia madam, hebu piga. Kaniambia nimempigia tena, amesema yeye ni bibi yake. Lini nilikuwa jikoni hiyo siku, ilikuwa siku ya nyama. Unajua siku ya nyama ni siku kubwa. Na nikumbusha high school bwana. Ile piece moja tu. Piece moja. Lakini sisi tulikuwa trustee, tunakuwa tunakula zile tunataka. Nikasema huyu mtu ameniharibia. Nilienda kwa room yetu. Nikakuta ile wimbo nimekukimbilia ewe Bwana. Ya nani? Ya Rose Muhando. Yesu nipe uvumilivu. Na nikasema Mungu nipe uvumilivu. Sina mtu mwingine wa kutegemea saa hii, ni wewe peke yako. Nikatoka nikaenda kukaranga nyama zangu, hata nikasahau kulikuwa na kitu kama hiyo. Na hiyo story ikaisha hivyo Lynn. Nikamsahau kabisa. Sasa Lynn, jela iko na maneno. Jela ile vituko tumeona na Saga. Lynn, wale wa mama wanafungwa jela. Unajua wewe Lynn hivi umeolewa na bwana because wewe ni mdogo sana. Bwana anakupiga mpaka anakubeba kwa gunia anaenda kutupa kwa chief. Kwamba unanistakingi kila siku, leo mimi nimekuleta. Na anaenda anamtupa. Siku moja unakasirika, unaumiza huyu bwana na unakuja kufungwa jela. Na huyu chief hakuwa anafanya chochote kwa sababu ni rafiki ya bwana. Unaona? Unajua mimi huwa nasikia vibaya mtu akiwa jela, watu wanaongea vibaya kwake. Lynn, ningependa tu siku moja uende huko jela, utasikia zile stories hujaisikia huko nje. How can you marry somebody Lynn anakufanyia vituko kama hiyo? Sisi tulikuwa tunajisikilianga story na Saga. Unajua kwa room yetu kulikuwa na hiyo music system. So weekend wengi walikuwa wanakuja kwetu
Saa ingine tunakaa nao juu tulikuwa trustee. Tunawaongelesha nini. Ukiona zile stories wa mama anakupatia, you can cry. Ungelia. Jela kuna challenges. Those days jela ilikuwa mbaya. Na madam akikuchukia. Wamekuchukia. Amekuchukia from nowhere. Mimi nilikuwa na mmoja sitawahi sahau. Madam tu mmoja the whole prison. Alikuwa ananichukia tu. Kuna mfungwa mwingine alikuwa beste wake na huyo mfungwa alikuwa adui wangu. Imagine mpaka jela mnaenda kuwa maadui. Na tulikuwa tunaulizana na saga, nilifanya nini huyu mama? Unaona? So huyu madam alikuwa ananichukia. Na saa hiyo mimi ni mgonjwa, nimeandikiwa maji moto. Nikienda jikoni ananifukuza. Na mimi naye ni nani? Nilikuwa namwambia my friend, hii jikoni baby uende kwako. Uko tu hapa hours kidogo. Na shift inabadilishwa. Na nitaingia hiyo jikoni, nitafanya bila nataka, nitachamsha maji, nitapika chenye nataka na nitatoka. Hata nilienda visiting huko. Huko nilienda the same madam wananga aibu na akaniomba pesa na nikampea. After kutoka jela. Nilimpa. Kumwonyesha I'm still alive. So ulifanya miaka yako yote 5? Kabla nitoke waliniletea my last bond. So, ilikuwa December, nilikuwa nitoke December 22nd. Si nikajua hii wanatoanga watu 12. Mimi naye nilingunguta mpaka dakika ya mwisho. Hiyo 12 hawakutoa watu, walitoa watu after mimi kutoka. Ndio nikasema kweli hao inmates waliniambia utangunguta mpaka dakika ya mwisho. Kweli nilingunguta. Sasa hiyo 12 nilikuwa nimeambia my brother niletee watoto wangu wanichukue. Kukuja Lynn. Niliangalia my last born. Mtoto ako na kwa shoko tumbo iko hivi. So unajua mtoto anaambianga mama yake alikufa. Mtoto kuliniona nilianza kulia. Saka akaniuliza, sasa wewe ukilia? Saka sasa akaanza story. Unapenda subject gani? Mwalimu wako anaitwa nani? Saka ananifinya. Usilie juu mtoto ataona aje. Lini niliona mtoto, hizo siku nilikuwa nimebakisha, niliona kama ni miaka 10. Unataka tu kutoka? Do you know mtoto alikatalia jela. Alikuwa anasema yeye haendi na ni mkubwa sasa hawezi kaa jela. Hawezi kaa jela. Hangekaa jela. Alikuwa sasa karibu 8 years. Na hangekaa jela. Mtoto akasema siendi nitakaa na wewe. Ukiona ile mtoto nguo amevalishwa, viatu ni kama ile yani amevalishwa size 2 na yeye ni wa size 3. Mtoto amekaa sijui aje. Na walikuja na my daughter. My daughter akaniambia mami, usijali matatizo tumezoea lakini unatoka. Ulitoka mwaka gani? Nilitoka 2005. Na maisha imekuwa aje? Maisha imekuwa ngumu. Nilitoka nikaenda kwa my brother. Na nikitoka nilipata baba amekufa. Hawakuwahi niambia. Walikuwa naambia my daughter, ukiambia tu mamako baba amekufa, atakufia huko jela. Sasa nilikuwa nashindwa, nakaa 1 year 2 years. Baba hajai kuja kuniona. Kumbe baba alikuwa na kansa. Vile tu niliingia jela alikufa the following year. My brother alikuwa kuja kuniona once a year. Once a year. Na niko na relatives wamejai Nairobi. Hakuna hata mmoja alikajaga. Lini ukitaka kujua your friends, hata saa hii wewe uko hapa, pata shida ndio utajua nani rafiki yako na nani adui. Utapata kwamba karibu 10 maybe mmoja peke yake. Mimi nilibaki na ule rafiki yangu mnasi mwenye alikuwa Mombasa. Alikuwa anatoka Mombasa akuje Langata. Aniletee vitu. Namwandikia barua apelekee mtoto wangu Uganda. Akitoka Uganda atashuka Langata. Aniambia ako hivi tena rudi aende Mombasa. Huyo peke yake ndio nilibaki naye. Huyo peke yake ndio my friend nilibaki naye nikiwa jela. Wote walienda. Mpaka my relatives. Hakuna relative alikuwa anakuja kuniona. Juu wanajua wewe sasa wewe uko na nini. Watu wengi wakitoka jela ku-adjust ni hard sana. Ni hard. Uli-adjust aje? Sasa mimi kutoka jela kwa adjust yangu, kabla wa adjust ilikuwa shida.
Juu vile nilitoka jela, nilienda kwa my brother. Na mimi ni mkubwa. Mimi my brother wenye walibaki, mmoja alikufa, ule alikuwa mkubwa mwenye nilikuwa nafuata. Lakini wenye walibaki hao ni my young brothers. So imagine, saa hiyo mama kama mimi kwenda kukaa na mashemigi wako kwa vijana wenyu wadogo. So obvious kuna vitu zitaenda haywire. Because wanaona mtu umetoka jela, uko HIV positive. Na hata wengine relatives watasema tu huyu aliua, huyu alishikwa na drugs. Imagine kitu hawapo ikuja koti even one day. Wajua, unajua Lynn, mtu ukifungwa watu wanaongea, mtu anaweza ongea anything, na huyo mtu hajai kukuface akuulize ulikosa nini. Unaona penye shida huwa inakuja. Mtu hawezi kuuliza huyu alishikwa na drugs, huyu aliua, huyu alifanya nini. Yes, just assumption. Na hata mwenyewe hajai kuja kwako. Kuna siku moja nilienda kwa one of my brothers, na kuna msichana alikuwa anaosha masahani. Bila alimaliza akachukua moja aenda aweke chakula. Mtoto wa my brother mdogo akamwambia usichukue, hiyo ni ya auntie na ako na ukimwi. Usichukue hiyo sahani, hiyo ni yake. I felt so bad. Very bad. Ndio nakwambia Lynn, HIV stigma iko hata kwa hizi makanisa. Mimi nilienda nikaambia pastor Western kwa kanisa shida yangu. Niliona is the only friend mwenye ningeenda kushare naye. Nikamwambia mimi ni HIV. Nilikuwa jela Lang'ata, nilijulia nikiwa huko. Do you know the next Sunday, hiyo ndio ilikuwa topic kwa church. Watu wa HIV wako na dhambi. Unajua hata mtu akienda jela amekosa. Huyo si mtu wa kukaa na watu. The next Sunday. Come on. Lini nilichukua tu Biblia kangu, hata sikutaka watu wajue ni mimi. Unajua those days nilikuwa sijajikubali vizuri. Sikutaka watu wajue ni mimi. Ukatoka. Nikatoka polepole. Kufika huko Lynn, nilipigia my daughter. My daughter aliniambia mami sina mbele wala nyuma, lakini kuja afadhali tulale kwa mtaro. Sisi wote. Nilikuja Nairobi. My daughter akatafuta kanyumba Masimba. Lynn, yani kichwa iko mwisho, miguu iko mwisho. Tukaanza kuishi hapo. Na my daughter ako na mtoto. Na huyo ndugu yake tukaanza kuishi. Tukaishi Masimba. Kuishi huko life iko easy. My daughter alikuwa anafanya hizi kazi za promotion, hizi za shelves kwa supermarket. Alikuwa anafanya taskis. Ana earn 500 per day. So ilikuwa inabidi akiwa na pesa aenda time train. Kama hana anaenda mguu. Anatoka kwa nyumba, anaenda afike town mapema ndio aende kwa choo mahali ajipanguze vumbi. Aingie supermarket. Tukaishi hivyo Lynn for some time. After that, siku moja niliona bishop anahubiri kwa NTV. Kumbe huyo bishop alikuwa Umoja, Bishop Masinde. Nikamwambia my daughter, nimeona bishop mwingine anahubiri, niliona hapa kwa my neighbor, kwa neighbor wako kwa TV, mimi ningependa kuenda kwa hiyo kanisa. Akaniambia, mami hata hiyo kanisa nishaenda ni nzuri. Nikaambiwa, my daughter akaniambia sawa, nitakupea fare, akanipea 100. Sasa mimi sikujua hiyo Umoja iko wapi. Nilishuka kwa DO huko nyuma. Sasa nilienda kwa mguu nikiuliza kwa Bishop Masinde ni wapi? Naambiwa enda hapo mbele, enda hapo. Kaniambia ukikutana na magari zimeandikwa King School, hizo ni za hapo. Bahati mzuri saa ile nataka kupiga kona nikaona hiyo gari nikaifuata. Vile nilienda huko niliinsist nataka kuona bishop peke yake. Na saa hiyo ako na pastors wamekuja kumuona from all over. Huyo mama the second day akaniuliza, lazima uone bishop. Wakaniletea mama anaitwa Reverend Becky. Amekufa juzi na kansa kwa Reverend. Huyo Reverend Becky akakuja akaniambia, mami uko na shida gani? Nikamwambia kila kitu. Niliona niwaambie wasinikatae tena. Afadhali niseme kabla ni join hiyo church. Reverend Becky akanipeleka mpaka kwa ofisi, akanipa chai, akaniambia usijali. Nitakuitia mama mmoja anadili na watu wenye wako HIV na utakuwa sawa. Akanichukua vizuri sana. She became my friend.
Mpaka saa hii tumemzika last month. Nilienda kwa matanga kwa Western. Alikuwa rafiki yangu, anakuja mpaka kwa nyumba kuniombea. So your church ilikukubali? Ilinikubali vile nilivyo. Akaniitia mama anaitwa Asunda. Deliverance Church wako na VCT. Na wanakuanga na support group ya watu wenye wako HIV. So huyu Asunda akaniambia the following day ukuje tutembee na wewe. Tukaenda kwa hiyo VCT, nikapata wale watu wako HIV, tulitembea naye the whole day. Akaniambia don't worry. Mungu ako na wewe na utakufa. Everything will be okay. Sasa nikaanza kwenda church. Wakanichukua. The first day nilienda fellowship. Niliwaambia my status. Unajua si kutaka lini, hata saa hii nikiona rafiki mwenye anataka urafiki yangu namwambianga kitu ya kwanza, I'm HIV positive and I'm ex-prisoner. Kama unataka kujitoa, jitoe mapema. Kwa sababu si lazima ukue rafiki yangu. Mimi kama nilikuwa na Mungu jela, who are you? Afadhali nikae hivyo na Mungu wangu. After that vile nilitoka hiyo church, siku moja nikagonjeka tena. Nilikuwa bedridden for 6 months. Kwa nyumba hakuna relative wangu alikuja hata mmoja. Apart from my sister-in-law, hata waliwachana na my step brother. Ndio alikuwa anakuja kuniona. Anaitwa Sophia, anafanya Our Lady of Mercy. Peke yake ndio alikuwa anakuja na watoto, apart from church people. Huyo ndio my relative peke yake alikuwa anakuja kuniona. Haya, ukuja kuniona, watu wa church walisimama na mimi, walikuwa natulipia mpaka rent. Ninashukuru Mungu. Watu wa church walinifikisha penye niko. Walinipatia, sasa ile nimeanza kusikia vizuri, wakaniambia we are going to give you 11,000. Uende utafute kibanda Korogocho. Wakaniambia hiyo 3,000 nunua vitu za baridi because of your health. 9,000 uanze nayo kazi. Nikaanza nayo. Nikafanya, naenda kwa mashamba all over. Makueni, Meru, wapi, Uganda. Naleta vitu. So sasa ilifika mahali vile hii maneno ya corona lini. Unaleta vitu, unapea mtu, anakuambia nitakulipa, alipi, hazikuenda vizuri, nilikuwa na shida, nimefanyia hivi. Ikakuwa ni challenge. Kwa sababu watu hawalipi vizuri. Na mara mingi mimi hukaa kwa nyumba siku hizi. Mara mingi mimi hukaa kwa nyumba. Lakini najua kwamba Mungu siku moja, kwa sababu mimi napenda biashara. Sitaki hata kama mimi niko na arthritis, niko na throat infection, niko na high blood pressure, niko na HIV. Na hizi vitu nameza dawa every day. Hata Saga mara mingi huwa ananisupport dawa. Dawa za throat infection ni very expensive. Dawa za arthritis ni very expensive. Unaona, dawa za high blood pressure ni very expensive. Na nameza every day. Wow. Unaona, nameza every day. So bado uko na ile willingness ya kujifanyia kitu? Ai, mimi kujifanyia kazi lini? I wish siku moja nienda kwa shamba nikuita. Hutaamini ni mimi. Mimi napenda kujifanyia kazi yangu kabisa. Na lini, let me tell you vile niligonjeka. Niambie. My daughter alikuwa anafanya hiyo kibarua. Unajua sanda za black zile zilikuanga na mashimo. Alikuwa anashona na uzi. Hange afford 100 hiyo sadaka. Anatoka asubuhi, ananipeleka kwa bafu. Ananiwekea stool. Ananiuliza nioshe, najifanya, wacha nitajiosha. Na siwezi, najimwagilia maji. Ananibeba, ananipeleka sitting room. Niwacha sitting room, ameweka uji na chai hapo. Na haka katoto kake ka 2.5 years. Mgeni akigonga mlango, Davila anamwambia kwa dicha, nyanya ni mgonjwa, jifungulie. Jifungulie, nyanya ni mgonjwa. Hiyo kazi ndio huyo mtoto alikuwa anafanya throughout. My daughter is my hero. Namuombea tu Mungu apate tu Bwana mlinda vile amenilinda. Anafanya nini saa hii? My daughter anafanya Kimfei saa hii. Kimfei. Anafanya kazi ya sales. My daughter hajaienda out. Ile wasichana wengine wanaenda out. Ako na miaka ngapi saa hii? My daughter is now 32. Oh man. Na my grandson, nampenda sana Davila Otieno. Na huyu mwingine wako? Willis anafanya vizuri sana, yeye ni mtu anapenda kuandika vitu. Hata sasa yeye anaandika kitabu yake. Alimaliza form 4. Okay. So the sister alikuwa anamwambia Mungu akipenda next year
anaweza enda hiyo college ya andika juu anapenda sana. Hata saa yako kwa nyumba anaandika tu vitabu zake akiweka kwa laptop. So ninashukuru Mungu sana. Because kama sio hao watu, Yes. na saa hiyo Saga hakukua. Saga alikuwa ameenda ng'ambo. Tulikuwa tuongeleshani. Siku ile Saga alifika, alienda kunitafuta Lang'ata kuuliza kama nilikuwa huko. Thank God tulikuwa tumeenda huko na church na nikaacha namba yangu. Alinipigia akaniambia wewe si Robby because umebadilisha sauti. Nikamwambia Saga ni ugonjwa, sio ati nini. Akaniambia nataka ukuje kwangu saa hii. Hiyo jioni nilienda tukaonana na Saga. So from there Winifred tulikuwa naye kwa shida. Nje na ndani na nje. Tumekuwa naye very close. Very close. Yeah, Saga amenisaidia hata amenisaidia sana. Dawa hata last week yeye ndio ameninunulia dawa 5,800 za arthritis. Unaona, she has been very close to me. What's the greatest lesson umelearn, Robby? Okay, ile greatest lesson nimelearn ya kwamba hasira ni hasara. Hasira ni hasara. Kama hujawahi enda jela hata upewe unalala kitanda ina gani, na mtu amekuseparate kwa watoto wako, lini watoto ndio umia? Unaona hivi vitu wote watu wanafanya. Let me say maybe 5% of men ndio wao wana take care watoto wao bibi akiwa jela. Au wengine hakuna. Watoto ndio umia. So ladies outside there, tafadhali, hasira ni hasara. Hata kama unaona huyu mtu mmekosana zaidi, pack your things and leave. Uende hiyo hasira uweke chini, ipungue. Ikishapungua urudi kwako. Ama ukiona hamwezani na huyo mtu, muachane tu in peace. Tunapomalizia, maneno yako ya mwisho kwa Wakenya ingekuwa nini? Mimi ile kitu ningependa Wakenya wajue ya kwamba kutereza sio kuanguka. Watu ukosa, even those ladies. One thing, I thank God. Hiyo ndio kitu ya kwanza nataka kuambia. Nashukuru Mungu. Na kama uko na relative wote jela, tafadhali uende umvisit, umpelekee hata hiyo sabuni, umpelekee slippers na hata kuombea usiku na mchana. Na kama uko na mtu mwenye ako HIV positive in your clan or in your family, uchukue kama mtu. Kwa sababu mimi sijaona kwa Biblia penye wameandika HIV positive wako na dhambi. Kwa sababu hata wewe lini hiyo siku ungejua utapata, uwezi enda na huyo mtu. Ukweli? Uwezi. Utajiprotect. Na shindo kwa nini watu wanaifanya issue, na kuna kansa zinaua watu usiku na mchana. Lakini HIV hata saa hii kuna corona. Lakini hata watu waoni corona ni kitu. HIV ndio watu huona. Ukiona wewe unasema kwa klani yenu ama kwa familia hakuna mtu wa HIV, kwa hivyo uko na hapa, ndio sababu hawakuambii, wamekuficha. Wamekuficha. HIV people huku nje ni wengi, lakini hawajikubali kwa sababu ya that stigma. Yes. Na nataka kuambia kwamba I'm here na educate wa mama wale wako huko nje, wawachane na crime. Ile tuliona na Saga, tunakanga tunaongea the whole day about prison. Muachane na hiyo, mjue kwamba Mungu anawapenda. Na naambia wale wako ndani wavumilie. Na ninajua kwamba hata hao siku moja watatoka. Hawakuingia the same time. Kila mtu, hata kama mliingia the same time, kila mtu anafungwa miaka yake tofauti. Kwa hivyo wako huko ndani, God has a reason. Maybe mimi sahi God has strengthened me. Hata mtu aseme nini lini, mimi hainisheki. Even if you do what, it doesn't shake me. So I thank God for that. Na please, ninaomba wale watu wako huko nje, watoto wa wafungwa wanateseka sana. Wale watu wako HIV jela, hakuna diet, Lynn, hakuna. Na hizo dawa ziko very strong. Mimi nishameza hizo dawa najua. Na mimi uzimeza every day. Without food ni shida. Kabisa. So I thank God for that. Wow, Robby,
Me, I thank you for even being very vulnerable and sharing your story. Kuna kitu tunasemanga kwa hii show. Hakuna saint. And just cause you sin differently does not make you a saint. Kila mtu amekosea. Hata sahi wenye wana watch hii show. Kuna mwenye ametoka tu kukosea na kuna mwenye anaenda kukosea na kuna mwenye anakosea katikati ya show. The way I see, si ulikosea and you are willing to pick your pieces back together. The people who watch this show, they come through for someone. So kama kuna kitu watu wanaweza kusaidia aje, na usiogope, ufungue moyo uongee. Unaona, fungua moyo uongee. Watu wanaweza kusaidia aje? Okay, mimi ningependa kwanza kushukuru watu wa Tuko. Tuko na YouTube yetu ya Saga Reason Stories. Na tumesema ni asante hata wale wamesubscribe. Na wale wenye hawajasubscribe tunasema tafadhali mtu support. Na tunawashukuru sana. Na mimi ile kitu ningependa kusema ya kwamba imaanishi ukiwa mgonjwa huwezi fanya kazi. Mimi napenda kufanya kazi. Na mimi ile biashara ningependa ya cereals, kwa sababu hiyo unaenda unachukua na unakaa kwa kaduka kako unauza. Utatembea all over kwa sababu pia miaka inaenda. Na hiyo baridi, uko na arthritis, nini saa ingine unashindwa kutembea. Kwenda huku na huku na huku. So ningeomba kama watu wanaweza jitokeza wanisaidie nifungue cereal. Uko na namba ya simu? Niko na namba ya simu. Majina yako yote ni yako kwa M-Pesa? Hebu peana namba. My number ni 07 11 75 8208. Na majina italeta? Robby Lusanji Mkonjero. Okay. Alafu another thing, ningependa yenye watu waone mimi na Saga tungependa kusaidia watoto wa prison. Wenye wako ndani hao au mama, hata wakitoka nje lini hawana mahali pa kuenda. Hata kama mtu anaweza enda tailoring itamsaidia, hata depend kwa mtu. Ama kosi ya nywele. Ama hata kosi ya nywele, hata ya kupaka makucha yoyote tu. Watusaidie. Because tumeanza hiyo mwendo na we know with God kila kitu inawezekana. Kwa sababu watoto wanaumia sana. And then Saga ako na kitabu Without Forgetting. She's my friend. Na tumetembea naye kwa hii yote. Msisahau kununua kitabu yake. Deadly Moneymaker. Deadly Moneymaker. Lynn, I want to thank Tuko Talks. Ninasema tu Mungu awape baraka. Lini ninakuombea maisha marefu. Amen. Mpaka ukizaa watoto wako wawe na baraka. Because what you are doing for people, you don't know. Ukienda huku nje ndio utajua. Wewe unakaa hapa uko kwa show. Lakini ujui vile mama anakuombea huku nje. Asante. Mungu akupe baraka. Tunawapenda na tunajua you will go far. And far and far. Asante. Mtakuwa international, mtakuwa mkishoot all over the world. Amen. Na Mungu atafungua njia. Amen. Mubarikiwe sana. Asante sana. And also pia nyinyi mbarikiwe. Ikuangi rahisi watu kukuja wakae chini wafungue moyo. Unajua kuna mambo watu haezi ongea. Kuna mambo sahi hata mtu haezi taka mtu ajua alikuwa kwa jela. Kuna watu mi kuona watu wanakuja wanafungua moyo zao wanaongea, it makes me happy and it makes me realize this show can only have been ordained by God. So tuendelee, si ndio? And asante sana kwa kukuja na kushare story. I don't take it for granted and I know doors will open. And as I will repeat, no one sits on this show and their life remain the same, because I believe even the community that supports us on this show, they are good people and they understand man is to error. Na kila mtu anafanya mistake. And forgiveness, sisi huwezi sema uta forgive mtu kama Mungu alituforgive. Hizo vitu zote zenye si tunafanyanga. Hata mimi ukosea. But at the end of the day, I'm human. So all the best. Na watu wangu wa Tuko, you've heard her mention Saga. I know you guys, you remember Grace Oyugi's story here on Tuko Talks. And your Saga. So make sure you support these two women. They are not ashamed of their past. They are not ashamed of saying mmoja alikuwa drug dealer na huyu mwingine temper ilikuwa juu kidogo. So they are not ashamed of saying hizo vitu zote. Waogopi kusema walitrikiwa into drugs, wamekosea. So guys, go and support their channel na
please go and check it out. They are doing amazing, incredible stories. They are being very vulnerable on the show. So go and support their channel. Mutawekewa hapo. Go and subscribe if you haven't. Naona niliwatuma huko mkaenda mkaanguka huko vibaya sana. So thank you so much. And as always, how about we join hands and we come through for this woman? If you ask me, she is strong. Na amesema yeye hata hataki kupewa. Anataka tu aanze biashara yake ya serious. And I know you guys mtacheza kama nyinyi. And it doesn't even have to be financial. You guys, you can even send her a message of encouragement and also let her know what you have learned from her story. I look forward to her follow-up because I know doors are going to open. And even our ex-prisoners, when you wametoka, adjusting in the society is super hard. So let's be human, let's accept them, let's realize that kila mtu anakosea. So let's avoid being judgmental. And I thank you guys so much for supporting this show. Chebet, usiedit. I thank you guys so much for supporting this show and for showing us love every single day. Hapo ndio tutamalizia show. A huge shout out to my director and camera person, the legendary Edwin Ochieng. He's the guy behind this issue mnaonanga, and I thank God for this human cause sichokangi kushoot na yeye. We see a lot, we go through a lot behind the scenes, and I'm always happy that even in him I have a friend. So director Edu, asante sana, and to our amazing editor Chebet for compiling this episode and making sure that it gets to you right on time. To share your story with me, my email is on the screen. Feel free to send a well-detailed brief of your story. Tuone kama tunaeza kaa wapi, tunaeza kaa hapa, sindio? Have an amazing week. God our bless. See you next time with an amazing episode. Bye-bye.